bantu bano jawe tanga bakole batya banje kwa batayita to bapasi ne mwabo benyini boyagalo shumbe mwamugire ne sitani yenyini ngatali mwana batira kuba babaranga banyirira baba bakaba sajja baba kaba sajja batali bakuru nyo tibatya kwa bakaka. Wali. Wabulate, bakala msumba kore
ebiri perfect mumugabirizi mulimu obwo ebikemo byotalaba wanole badekawo mwasonze sente zokugula amadirisa gwandi ngula amadirisa nkola bisebingi nsawo yomuwanika omuzinjalwa mukina mutalo mukakinana nenga wako musamusuma tibalina mmere yakulira kati emusumba simba tewafubisa tuwafuyaga kasita emmere tebaawo ziri zenzijayo Ewa mwe semiti na avera umstowa Kasabu lechokulia Anakula semiti wala kensa onya Kulama mwanyo kuzimba Yeti mwakala kula vili ya basumba Bajude batia Basula batia Bande leo batia Mwakama yeba siku Wabudu mweta mwe tazi kuchitu Chajawa akulechi Akusabile akulichi Na yeo ya akulichi ingama ya suze njana Mwana akulichi njevayo Nabia kusesi ya lakula Mkama yuwa zimba Mkama yuwa ninyo kuzimba Mkene maasuno kolo kuzimba Nyenga tona zimba Kanisa, siki zimbe, kanisa Ye mtu kwenye pasta u Mungu kwenye pasta u Enyako mkama Ketuma eze Nekawelewe chuka chuka Tuanguize pasta emili Abasumba Abasimbo kubi wa musete Ne mbakazi Abakazi abasinga abasumba abasumba bajane kashi mba Mtegeru huwa Agende kwa wasabu wakaba kaba yonjo ukande mtani huu Na yenga yali mecho yale chako lati Chaba lifu nene Kaze ni mtima wa ikakulati Hali ingina Na ye singa mbade muli Wadu kajise mkaba Wadu mwale gama tumuwa mwale yeti Simu watu Tibaba wadawa mbawa wakaze inga vayukula kuba gizi gizi Mkama imesi Neba ni miyako mwa hunde miyaka nkaka Wee, ya bani miyaka jichi na nanga Wee chitete iche kuki Mbacha mafunya na akora watu Mkama yela zibwe Mkama yela zibwe Mkama yela zibwe Mkama yela zibwe Babi wa msumboli ya rumbi wa atenga chako zeki Akalimu edi, ndi ya msumba sikwa Na ye, enjabu wa yaduwa mti ya wasa mwanyi nasi Mkama yela zibwe Kati nga mfuna mwanyi na zambuli ya tuli tuti tuli tuti tuli tuti kazi waliwo mwala ya jaga mati ya jia mkazi neka nito watu mito mwala nama vaina kashi we usumba wicha asawa zizo usumba wicha agamba zizo paga na kula ya tawaya kazi na alibula mkama iba zibe gamba agindu kutuke chisera katika ingi dewa tanso gamba usumba Yes, please. Ita inyo yanga. Chepatiche balance. Yazichuse. Mchala aliwali katono mwala ya wanakuse. Mchala na kukuka mama. Ngutu usi mwala. Golo ndene mwanyu wa mbibia ya mbazi. Kazo lichita mso kukuka. Mkama iwa zi. Wakutuso mwala ya gama. Ono pasta kuya wasi tinali uwe. Mkama nze kwa agamba. Nze kwa agamba. Kati ono musumba echo yo chakola kitia nana eka tayogera elikapo tibyatuka kasola ba mama tacha ina omchala mwana wachi chime chingo ichiti mndu manya manya ndo ya ingide kati omchala bagenzi kulitake bali bagasi yako ogelo kulitako abale bateke ko manya ge oyo kazi ko omchala na kama hii chitia chitia ati Seo msuma mwana wange Na uche mtu nagaba hii Nagaba nenda Tichisobla mkabuchi Seo tau seo hata niko mchana Na mwana kutegi na hatu kwa tegira Zibali amba ataka babu Chama kisa mwungi na ambi na jera Nye mburi la Mwana mchajia kuja Kutegira mwana kama mkabuchi Mwana mchajia kwa shi Mchajia kuja Chaba mkile zoe Nagamba msumba kare mkirengereja kuja sina funa bisera kati nampita kuweleza kuchaji so siku ja kumuteka mkansi mingi ninampita kuchaji nga mbibia kansi mingi wene nja mbibia ugelele wano kare mkama ina zime zima ni mbizi inga ni mbileta mkama ina zime mwara angali wali mkama ina zime tubuli le mdi inga nange mani mwole kutuwana na po kuzise kumazo kuingi ya makaka pasta wanga makaka pasta mkama lukumani kani seme wete Ewe maze ukubwa
tufuna bulungi mukama nampeki sale tubuli yale tubuli yale tusaba tugenda okumaliriza nange na mtu kanaga msumba mpita msumba atapita ko nze muko ate nze sezara byonna mukama ibasibi amen ntambo bulungi tufu msumba mukama asemwe bade nyina wucha bade nja mukama kaka bade gagenda eh msumba asabira ka nasabira Mwana wajau na kumtono, mkama iwa ziwe. Mwana mtu ya kule vye chisa. Mwala na mungu wa mchachi. Siwa kusimuzi mtu ya mwiti. Ezozo nataka ziwa mbaba sumba. Awamu mwabakusita mbeli na mwina. Hata mkute ya mbamba ya ye. Hata mkute kila mbunji. Mwiti kwa kwa hivuru kuti na mweta hili ya mkama iwa ziwe. Mwamsumba afi mkama. Mwangu zeni kemo mukama yebasiwe ikwaka tusinye kuri singa mukaka peta ga mukaka yebira ne kisinga mukaka siwe kiri